Leo nimefika hapa kwa mambo ya ng'ombe zenu. Tuliwapatia ahadi ya kwamba hizo ng'ombe ambazo zilienda kule Tanzania na tukawa na matatizo mpaka ng'ombe hizo zikauzwa, tukasema kama serikali ya Kenya, kwa sababu ya kujali wananchi wa taifa letu la Kenya wafugaji, na kujali vile vile urafiki na undugu wa Wakenya na Watanzania, tukasema serikali ya Kenya itafidia wale wote ng'ombe zao ziliuzwa kule Tanzania. Na leo tumefika hapa kuhakikisha kwamba kila mfugaji ambaye ng'ombe zake ziliuzwa kule Tanzania, zaidi ya familia 24, jumla ya milioni 53 tumelipa kama serikali ya Kenya kwa ndugu zetu wafugaji, ndio waweze kuendelea na maisha yao. Tunajua mifugo ni mali na ni maisha na ni biashara ya wafugaji, na kwa sababu hiyo tunaweka umuhimu sana jambo hilo, kuhakikisha kwamba kila mtu ambaye ng'ombe zake tumepata matatizo kwa njia moja ama nyingine, najua mnaelewa vile vile kama serikali tumeweka bima ya mifugo yetu katika counties, nafikiri the first 8 counties tumeweka bima tayari, na moja yao si Kajiado, lakini baadaye tutaingiza Kajiado ndani. Ndio ng'ombe zenu zikikufa kwa sababu ya kiangazi, vile tumelipa leo, pia mtalipwa na bima ya mifugo. Wakati hii shida ilitokea, ulikuwa katika uchaguzi ya pili, na tukasema musiwe na shida kwa sababu ndio serikali yetu. Naibu wa rais, nimewaeleza hao watu kwamba serikali ya national na county iko na mpango kuhusu nyasi ya ng'ombe. Mmesikia kwa wakubwa wa agriculture hapa kwamba wakati wa kiangazi walitupatia nyasi ya ng'ombe, wakatupatia pellets ya chakula ya ng'ombe, na program inaendelea sasa ni ile ya kusema ile nyasi imemea ikatwe ifugwe. Wacha hao wangwana wasikie kwamba katika hiyo program ya county serikali yako pia iko, serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.